Ninja is a very, very big racket. Kwa sababu the other time tulikamata pikipiki 59, sikiwa complete. Abazo hizo case siko kotini, sina proceed. Tulipeleka watu kotini na case inaendelea. So it's a big racket involving this region and neighboring regions. Kwa hii ya sahi, tumekamata watu waine. Kutoka Kimilili tulikamata watatu, na kutoka hapa kwetu tulikamata mmoja mwenye alikuwa naiba MTRH. So na appeal kwa members of public na wananchi wote wale wameibua pikipiki within Uasin Gishu, hata outside. Nachukuliwa hapa ikiwa mzima mzima mpaka huko Kimilili. Sasa ikifika kwa hiyo garage, hako na nyumba tatu sile zinaingizwa. Inaingizwa kwa hizo nyumba alafu inakuwa dismantled. So nafikiri ni njia ya kuepa kupatikana polisi. Ndio sasa aanze kuuza spares kamoja. Ukiangalia hizi engine nyingi hazijaguzwa, haijakuwa erased, ni moja tu imekuwa erased. So that means ana haja na engine sana, ako na haja na hizi spares zingine, ndio anafanya nini? Anauza. Anajua engine iko na hizo nini, chassis number inaweza kupatikana. So ndio tunaomba pia wananchi, watu ya bodaboda, tusinue spares kutoka kwa mahali ambayo si licensed kuuza spares. Wacha tu tuchane kununua za bodaboda zetu kwa ile recognized selling points. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano na mwenzangu upande wa Transoia CCIO. It's only 2 weeks ago tulifuata kesi ingine ya wizi ya pikipiki kutoka area ya Kiminini, ikatulead up to Nandi County. Tuka arrest suspect plus tukarikawa pikipiki. Karivili ya kwamba wameua watu kadhaa.